Jamu kwale ya mapesa mbongo. Ewa. Ama wiliki mama jamu guru pesa mbongo. Ama wiliki mama jamu guru pesa mbongo. Bobina. Moyo wangu unafukuta. Nimefukuzwa. Nafukuzwa. Najua siku kuthamini. Lakini still nakupenda. Mario yoyote yule, mwisho wake ni kufukuzwa. Kwa sababu gani upo kama mzigo, uingizi kitu baba? Sikutaki, sikuhitaji, na wala siwezi kurudi kwako kule. Hapa ni mwendo wa laka moja tu. Laka tatu huko lipotoka mzee wa kazi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, we introduce the someone love for her. Kafunguliwa kitambaa pale stringi. Hapa unarudi moja moja. Ya saba domko jana aliyekimbia na pesa zetu za Ugai Gai.